ilianza kujengwa walikuwa mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mheshimiwa Raila Odinga. Tukiwa pale kuamuru tuanze kazi. Na hiyo poti imetengeneza ikakuwa. Sasa watu wameanza ni mzunguko tu. Mtu karibu sasa waanze kusema unajua mimi hata hawa watoto wenu mimi ndio nimewazalia. Ai. Wakenya tunaelewa hii maneno vile iko. Tuache porocho tufanye kazi ile tumepewa tufanye. Na tuache propaganda. Wananchi tumekubaliana. Basi tukae pamoja vile viongozi wetu wanatuelekeza. Na tuweke amani. Wakati huu ni wakati wa kuweka amani. Na wakati wa uchaguzi ukifika, mheshimiwa Buyu, mimi nataka kukuhakikishia sisi tutasimama imara kama idara ya usalama. We have mapped the country, the areas where we have challenges like Marsabit, pande ya North Rift, kule Laikipia. Sote we are consulting and we are looking for long-term solutions and some of them are going to be stiff, lakini mwishowe, we have to walk that journey if that is how we are going to keep our country peaceful. Hiyo ndiyo kazi yetu, kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha, na wakati wa kampeni ukifika, kila mtu atafute kura. We chose democracy in our constitution. We are a democratic country. Sisi kama serikali hatutaingilia mtu yeyote. Na nimesema kila mara, you don't need our permission to campaign. Hiyo wakati ulipita, you are free as a Kenyan citizen to go wherever you want to go and campaign. Talk to Kenyans, provided usiwasumbue. Ukiwasumbua tutaingia. Yeah, provided uweke amani. Na yule ambaye anatafuta kiti, awe mama, awe mwanaume, awe kijana, ana uhuru ambao umetolewa na katiba. Kutafuta kiti na kulindwa na serikali yake. Kwa hivyo akina mama, wale ambao mnataka kuwania viti mbalimbali, mujue hivi, serikali iko imara na mheshimiwa Buyu tuko tayari kusimama na akina mama wetu. Mtu asiogope, mtu atakuja kuleta kupanga siji, unaleta kutoka wapi? Ukileta utatukuta na sisi tunakungojea. Kila mtu awe na uhuru wa kufanya kampeni. Kwa sababu hii ni nchi ya kidemokrasia. Na tuheshimiane. Bora tu usisumbue wananchi. You don't need the government's permission to go anywhere. Actually, you need the government to ensure that you go everywhere you want to go, to sell your policies, to do everything. Provided sasa ni ile maneno ya ukora hapa watu wanasema, oh, nimesema hivi, nione haya. I am a Kenyan citizen, a voter, a taxpayer in this country, a proud Kenyan who's grateful to God for creating me and putting me here. Kama mambo ya ukweli imefanyika, tuseme ni ya ukweli na imefanyika na tumeona ikifanyika. Na tukisema hivyo hatujafunja sheria. Mimi naombea mema wananchi.